Lakini mimi sijawahi kusikia katika dunia mzima, katika zile vyama vikubwa za Amerika, za UK, kila mahali, ANC, sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani lakini hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it. Presidents and party leaders everywhere in the world, even today in the US, even in the US today, soma historia ya Democratic Party. Biden alipewa, alisaidiwa na Obama. Obama alisaidiwa na Clinton. You know, Republican, hata UK, hata hii majirani yetu ya South Africa. Mandela, nani? Hata Tanzania hapa. So sisi tunashangaa, na unajua, wengi wetu ni Waislamu na Wakristo. Ndio mimi najua historia ya siasa ya Raila Odinga. Na ninajua siasa ya Uhuru Kenyatta. Na ninajua siasa ya William Ruto. Na ninajua siasa ya wale wadogo kina Kalonzo, Musalia, hao wadogo wadogo pia. Nilikuwa nao katika bunge. Unajua mimi nilikuwa katika bunge la kwa Musalia akiwa waziri. Mulisikia ile maneno ya makaburi bila aliuza. Mnakumbuka maneno ya Kalonzo akiwa vice president, tulikuwa katika. So mimi siasa hawa wadosi mimi najua. Na unajua hatuwezi wengine wetu ni ngumu sana. Hatuwezi kufanya siasa ya udanganyifu. Siasa political deceit. Kama tuliwaambia nyinyi 10 ni ya Uhuru Kenyatta na 10 ni ya William Ruto. Na hatuambiwi makosa ya William Ruto. Sisi wengine wetu na mimi na wahisi wa Kenya, wa Kristo kwa Waislamu, msikue katika njama ya kudhulumu huyu kiongozi. Hiyo ni dhulma. Hatuwezi kubali.